Kwa majina naitwa Koza Mbura na tuka bodi ya utalii Tanzania kanda ya Iringa. Kama tunavyofahamu, majukumu ya bodi ya utalii ni kutangaza vitu vya utalii Tanzania, na bodi ya utalii kwa kushirikiana na balozi wetu wa utalii wa hiari Bi Isabella Mwampamba pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, tumeandaa ziara kutembelea vitu vya utalii. Hii ni kwa lengo la kuhamasisha wadau wa utalii walioko katika nyanda za juu kusini Iringa kutembelea vitu hivyo vya utalii. Ziara hii inatarajiwa kufanyika tarehe 18 hadi tarehe 20 mwezi huu wa tatu. Ziara hii itafanyika katika hifadhi za taifa za Ruaha, pia tutatembelea kitu cha zama za mawe cha Isimila, lakini pia tutapata fursa ya kutembelea na kufanya utalii wa agrotourism katika kiwanda cha Dabaga. Bodi ya Utalii Tanzania inahamasisha wadau wote waweze kutembelea na waweze kushirikiana kwa pamoja katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, ikiwa ni fursa pekee kwa wanawake kwa ajili ya kufahamu vivutio vya utalii vilivyo katika sehemu zao husika. Lengo la kufanya ziara hii ya kutembelea vivutio ni kuadhimisha huu mwezi wetu wa siku ya wanawake duniani, ambayo kidunia rasmi iliadhimishwa tarehe 8 mwezi wa tatu, na kwa mwaka huu ni mwaka 2022. Kwa hiyo sisi katika sekta ya utalii tumeamua tuendelee kuadhimisha kwa kuhamasisha wanawake wote walioko kwenye sekta ya utalii huko nyanda za juu kusini, ili waweze kutembelea vivutio mbalimbali, na hii itatusaidia katika kuweka umoja sasa wa sisi wanawake.